Uzibalama tena. Ngasa kaingia ndani kule, kaigua Tarik safe. Tarik anaweka ndani. Ngasa ameruka. Nafasi ile kwa Sibomana! Mipira yake yote la kwenda nje anasaisha kwa mpira mmoja tu. Kutumbukiza ndani ya nyavu. Patrick Sibomana. Unaweza kusema PS machine sasa ime Patrick Sibomana. Wadebe Polika. Kaweka preferi kwa pasi kandala. Ena pita tena. Banda haya Sibomana anawatanguliza Yanga nyumbani. Wananchi wanajibu kwa shangwe na nderemo. Ni dhahiri kwamba wanaona mambo ni mazuri. Asel Kalonda kashindwa, lakini angalia namna ambavyo alienda kumgusha kipa, akianguka kulia yeye akaiweka kushoto. Hajaonekana kote, kuna maeneo yake ya kuonekana ni haya hapa. Please,
Kimi kwa David Olinga. Anakwenda sasa. Hey, Olinga. Weka mpira moja ndani huko. Gola kushoto la Papi wa Rwanda, Patrick Sibomana, PS Machine. Limetengeneza bao ambalo limeenda kwa kwa kichwa na Papi Kabamba Shichimbi jitu la Congo. Orko. Anapiga chuma balinya. Ana nafasi nzuri sasa Sibomana. Tukio kama hilo pamoja na kumsifia mpigaji lakini natakiwa msifie goalkeeper kwa sababu ametekeleza wajibu wake. Ile kitendo cha kutishia kwenda mmoja na kwenda kugusa ile mpira. Sibomana, chaza goalkeeper anatoa nje. Itaka kurudi na kasi yake ile ile ambayo aliondoka. Aliondoka nayo kabla kwenda kwao hivi. Ametangulizia huku Patrick Sibomana, PS Machine. Sibomana anatumbukiza chini chini kule. Feitoto anawekwa chini, amefunika mwamuzi. Patrick Sibomana, PS Machine. Anamwekea huko sasa De Jong Sale. Sibomana wekwa chini. Ya Moringa mbili Anko. Kukukiza mbele sasa kule kwa PS Machine. Imemfikia Sibomana Patrick. Sibomana bado kwenye boxi. Mwamuzi anasema